nataka tu kuongezea waheshimiwa wenzangu ni mambo ya boundary. Na kabla sijasema hiyo, wacha niseme poleni sana. Na sisi kama viongozi hatujalala, inatusumbua hii mambo sana. Wacha tu niseme hivi. Badala ya sisi kuuliza boundary, si mahali ya ofisi ya chief ndio boundary. Yeah. Mahali oligigeteki kwa tapirwa ginde, si hapo ndio boundary. Yes. Yes. Mahali shule pesa ya serikali imeingia, si hapo ndio boundary. Yes. Mahali serikali wamepost walimu, si hapo ndio boundary. Yes. Sijui kwa nini mnaendelea kuuliza boundary iko wapi. Kama pesa ya serikali imeingia kwa hii shule iko hapa, imekuwa registered, walimu wa serikali wamekuwa posted hapa. Juzi tulikuwa hapa tukifungua ofisi ya chief. Si hapo ndio boundary? Yes. Ama ni aje wananchi? Kwa hivyo we have a structured government. And I want to call upon the minister for environment, Mr. Tobiko. Mr. Tobiko hajazunguka, anaongea tu akiwa kwa ofisi. Wacha nikueleze leo kwamba title deed ambayo umekuwa ukiita it is just a paper, ujue kwamba hakuna mwananchi wowote mwenye yako na akili timamu anaweza kwenda mahali na aishi bila kuwa na document ya government. Yes. Hata yes. Mahali wewe umekaa, mahali umejenga nyumba yako Bwana Tobiko, bibi ambaye umeoa hapo na certificate ya marriage. Yes. Hapo na certificate ambayo alizaliwa nayo. You know, birth certificate uko nayo. Kwa hivyo ukiita kila mara, unaita kila mara, title deed is just a mere paper. I'm very sorry, nikwambie wewe unacheza na wananchi wa Kenya. Bwana Tobiko, ujue leo uko ndani ya ofisi kwa sababu ya watu wenye walipiga kura. You are there because of them. Leo hii toka. Mnaona huyu mtoto? Mingi ebu. Ningependa Tobiko aone huyu mtoto. Huyu mama, huyu mtoto ananyeshewa sababu ya Tobiko. Na huyu mtoto hakuna tofauti na watu. Tuko na serikali ambayo iko na Ministry of Environment, iko na Ministry of Lands. Kama kuna shida yote katika nchi yetu, jukumu ya serikali kuitatua. Sisi tumefika hapa kama viongozi ambaye mlituchagua. Na kazi yetu ni kuwatetea. Kazi yetu ni kutengeneza sheria ya nchi hii. Kazi yetu ni kuketi katika kwenye bunge la taifa kuwakilisha. Na tumefika hapa sababu ya nyinyi. Mlituchagua. Na tukiona mkitezwa na ile serikali mliichagua, hata sisi tunajiuliza where are we heading? Tunaelekea wapi? Ningependa kuambia Tobiko, we are not happy with you. Juzi umesema mambo ya ngong. Unasema watu watolewe. Unasema utafungua wanyama wakule watu. Yaani wanyama ya inji hii ianze kukula wananchi wa inji ya Kenya. Badala ya tupate rasilimali kutoka. Wewe surely are you a human being? Yes. Sehemu ya ngong ilipeanwa na serikali iliyoko wakati huo. Na tunasikia kwamba wakati huo waziri alikuwa Lotodo. Na alifanya kazi ya serikali wakati huo. Na wale watu wako huko wako na documents. Hakuna mtu anaweza kudevelop shamba bila kuwa na document. Yes. Kwa hivyo tuko hapa kutetea hawa watu. Hawa watu wako na makosa gani? Hawa watu wanapitia shida ya njaa, wanapitia shida ya corona, wanapitia shida ya government. Surely. Uhuru na deputy president. Tafadhalini, people are suffering. They are suffering. Na ni kama tu yani wameteseka kutosha. Sisi kama viongozi, hata sisi tumetosheka. Wakati wale watu walituchagua wanateseka, hata sisi tunateseka. Na kama kuna mtu anacheza mchezo kwa mambo ya siasa, please, hii ni maisha ya watu, msicheze na maisha ya watu. Sisi tumeteseka. Kwanza katika nchi hii ya Kenya, watu ya Nakuru ni kama tumeteseka sana. Asanteni.